أحسنت ظنك بالأيام حسنت ولم تخف سوء ما يأتي بك القدر وسلمتك الليالي kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad
sija mkapotoka tukausikesha chukutwa mekwenda katika mambo mengineyo ambayo itakuwa hatusemi, lakini hatuombi hilo. Inshallah Mwenyezi Mungu akujezeni kila la heri. Sasa hivi kama nilivyosema tukizungumza kwa muda mfupi, pia nimpe kaka yangu mzee wangu Sheikh Muhammad Aidi na ameridhi siku nyingi atumuonioni, basi leo nimemfuata kusiku na alikuwa mpenzi wake mkuu hadi sahizi Sheikh Muhammad pale Roma. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم لقاء الله. Ama bado ndugu zangu mkusanywa hapa kwa jambo la heri, jambo la kumwombea dua mzee. Kwa kuwa jambo hili limepangwa kufanyika mwaka hadi mwaka, ndio maana likaitwa mzunguko wa mwaka haulu. Jambo jema, jambo la kuombeana dua, jambo la kuombeana msamaha. Kwa sisi tulivyo, baada ya mauti tunalihitaji sana jambo hili. Kwa maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na utaratibu, akimaliza kuzika anawaambia masahaba, muombeeni msamaha ndugu yenu na muombeeni athibiti aweze kujibu vizuri. Hivi sasa anaulizwa, wataalamu wetu wa sheria anasema ile amri ya kwamba muombeeni msamaha ndugu yenu haikuwa na ukomo. Kwa maiti wako ni vyema kumwombea msamaha kila siku. Kupitia amri hiyo pia tunajifunza kuombeana msamaha na kuombeana dua kutokana na tabia zetu kiubinadamu. Alisema Bwana mkubwa sallallahu alaihi wasallam, hakuna anayekufa ila atajuta. Akiwa ni mwema atajuta kwa nini hakuzidisha, akiwa ni mbaya atajuta kwa nini hakuacha ubaya. Kwa maiti akiwa ni mwema anahitaji dua zetu ili tumuombee Mungu amzidishie daraja zaidi ya hiyo, na akiwa ni mbaya anahitaji dua zetu ili tumuombee Mwenyezi Mungu amuondoshee. Kwa hakuna mazingira ambayo maiti hahitaji dua za wenzake. Muda wote mtu unahitaji dua za wenzake. Kiukweli kazi ile ya kumwombea maiti dua ni kazi inayotakiwa kila siku. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akataka tuiandalie mtu hiyo kazi, iwekewe mtu maalum, akisema kwamba mwanadamu akifa uzalishaji wake wa thawabu unakatika ila kwa mambo matatu. Katika hayo matatu akamtaja mtoto mwema, mtoto mwema ambaye anamuombea mzazi wake. Ile hadithi ina maana huyo mtoto mwema sasa umuandae, kwa sababu wewe unahitaji dua na waombani dua ambao si familia yako, itakuwa tabu. Tengeneza katika familia yako mtoto mwema au watoto mwema, watoto wema, ili wakuombee dua. Kwa suala la kuombewa dua ni suala linalohitajika, ndio maana tukatakiwa katika hayo ya kutengeneza mojawapo ni watoto wema ili wakuombee dua. Kwa suala watu kuombeana dua nilipo na linatakiwa. Hivyo basi kwa leo ambao tumekusanyikia wenzetu hapa, Ustadh Maalim Zingizi, tukizungumza, tukisimama, tukiingia hapa msikitini, macho ya nyoyo yanamuona, macho ya nyoyo. Kawaida mwanadamu kama unakuwa naye katika jambo fulani,
akitajwa ile akili inamuita, ikimuita inamuona. Ukimuona unazidi kumwombea Mungu. Nani katika msikiti huu aliyesahau hapa niliposimama wakati Sheikh Omar wa Mvuoni aliposoma Qur'ani katika msikiti huu? Wakati Sheikh Zubeiri Yahya aliposimama, alipokaa hapo kulia kwangu, wakati Ustaz Singizi alipotoka, sasa anatembea anakwenda kumtunza Sheikh Omar wa Mvuoni na Sheikh Zubeiri Yahya yuko hapo. Sasa hesabu hizo namba, alafu ndio tunaelekea wapi. Ukihesabu hivyo nikitaja, na wataja wako ambao wako chini hapo, ni wajibu wetu kuombeana dua. Kwa thawabu wanapata hawapati, shekha kutuelekeza. Shekha Pocho, thawabu si mgogoro. Tabu tu mambo kama haya yanahitaji kukaa sana darasani, kwamba kama sadaka unayoitoa ya kawaida kupitia nia, thawabu zimshikie maiti wangu fulani zinafika, alafu leo usome Qur'ani upate thawabu, kisha mwambie Mungu na kuomba thawabu nilizopata kwenye Qur'ani pelekee fulani, alafu mwanachuoni aseme zile thawabu ulizopata kupitia sadaka, labda umempa mtu mapapai, umempa mtu matunda akafurahi, alafu katia nia kwamba thawabu za matunda haya ambazo nimempa huyu na kuomba Mungu zihamishe nipelekee maiti wangu fulani zinafika. Vipi leo ukikaa ukasoma Qur'ani ukapata thawabu, kisha baadaye wasilisha bwana, nisema kwa Kiarabu na uzoefu, wasilisha bwana, maana yake wewe omba, omba dua kwa niaba yetu ili thawabu kuzihamishe kutoka kwetu zimwendee maiti wetu. Kwa maana wasilisha bwana, sa mgogoro unakuja sababu kama ni jambo hatujalikalia chini, lakini insha Allah tutalikalia chini sababu ni jambo limeachwa na wanazuoni na ni wajibu wetu kulibeba na kulifikisha bila kuwaogopa watu waliochafua. Ndugu zangu, ukitaka kumwelezea Ustaz Singizi ana sifa nyingi. Mimi nieleze moja kwa alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisema Mtume, ehe, hakika ukarimu ni mti, mti ambao uko peponi, matawi yake yananing'inia ardhini. Yoyote mwenye kushika tawi moja katika tawi la mti huo, basi huo mtu utamwingiza peponi. Hebu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na siku zote mwanadamu kwa vile ulivyo, wenzako ni mashahidi. Na ndio maana jeneza lilipopitishwa baya, waliomjua maiti walisema uwe mbaya, bwana mkubwa akasema itakuwa hivyo hivyo. Jeneza lilipopita zuri, wanaomjua maiti wakasema zuri, na bwana mkubwa akasema sallallahu alaihi wasallam itakuwa hivyo hivyo. Na tayari Maalim Singizi unaona wazi kwamba idadi kubwa ya watu wakivuta zile kumbukumbu wanakubaliana juu ya ukarimu wake, tayari ule mti kaushika yeye. Kwa hiyo dhana yetu njema kwamba Maalim Singizi uko peponi, na tunamwomba Allah hilo, hasa katika sifa yake, sifa ya ukarimu, bali sifa ambayo kaitangaza kiongozi wetu hapa MC kwamba anaweza kuwatia watu kwenye gari shafungulie Qur'an. Lakini pia alikuwa na sifa, hapendi mchana kwa yuko hotelini anakula peke yake, huwezi kumkuta kwenye kucha, lazima awe na kundi, anakula na wenzake. Kwa hiyo ni mtu mkarimu. Kwa kuwa huu ukarimu umetajwa na hadithi, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila za ukarimu wake Mwenyezi Mungu amwekeze peponi. Ndugu zangu, niseme maneno mafupi kwa upande wetu sisi tuliobaki, kwamba maiti yoyote watakiwa ujifunze kwake. Akiwa ni mzuri, jifunze kwake kuiga. Akiwa ni mbaya, jifunze kwake kuacha. Maiti yote asipite bure, ile ujifunze, na sie ujifunze, ujifunze kwamba sasa ipatangulia afya. Lazima alikuwa na mipango mingi, lakini mipango yote hiyo imekatika umri huu. Ujifunze na sisi mipango mingi, inawezekana mipango hiyo isifike na muda, mauti tayari.
Je, tunayo maandalizi yanayotosha? Maiti yoyote akifa huwa anakufa na mipango. Alizikwa mtu mmoja akasema, tabidi simitara mstari yake yada noita. Ya ayuha nasu kana li amali qassarani an buluhi lil ajal falyattaqi Allah rabbahu rajul amkanahu fi hayatihi al-amal ha ana wahdi نقلت حيث يرى كل الى مثلي سينتقل اني وقت من اللي كنا مبانو يangu matarajio yangu lakini muda umeniharibia sikuyafikia matarajio yangu sasa basi hivi sasa kwa kuwa mimi niko hapa mipango yangu haikukamilika nishaleko hapa kaburini kila mmoja wetu amche Mungu kile kipindi muda wa kumcha Mungu kaupata si mnaniona mimi niko peke yangu hapa na nimeletwa hapa katika namna ambayo kila mmoja wenu anajua ataletwa basi nyie jirekebisheni basi maiti hawa kwa mujibu wa sharti usuduru na wahitaji shaka wangu huwa wanazungumza wale maiti waliotangulia akija maiti mpya wale maiti waliotangulia wanazungumza wanamwambia maiti mpya wewe fulani mbona waje ukiwa na mapungufu wakati sie tulitangulia kwani wewe hukujifunza kupitia sisi ulitakiwa wewe ujifunze kupitia sisi sie tulitangulia tukajua wewe mwenzetu utajifunza kupitia sisi rekebisha ili uje mzuri mbona leo waje hivyo ulivyo haya karibu sasa kila mmoja wetu ajifunze kupitia maiti wake na kwa kujifunza kwa leo hapa ujifunze kupitia mahali zingizi kwa ukarimu wake na utendaji wa kheri tunako kabea fana kadogo sisi kafuata kheri ukimiliki 200, 300 inakuwa ni tatizo kuna baadhi ya wanadamu wameumbwa wakiwa masikini ndio wanaswali kuna mwingine akiwa tajiri ndio anaswali kuna kawaida hiyo sasa kuna kawaida moja lile mushrik linalomtia mtu shughuli ukiwa nalo ndio hatari sana anapata ibada kama leo kuna mtu kapata nje gari yake ya milioni 100 kaenda kuswali ujifunze hayo ujifunze mwenzetu kwa kaburini tunamwombea dua ujifunze lakini tujifunze pia huyo mtoto ambaye atakuita wewe njoo kwenye dua ya babangu ujue haanguki tu kutoka mbinguni jifunze pia kutengeneza shughuli nao hiyo ni mradi nao huo Yesu kwa kwenye mwenzetu na msamehe na kujifunze kutoka kwake kwa haya tena mwanake mazito kesho repocho kesho mpamba sasa hapa mwakupa ni kiongeza mingine tusije tukaharibu kabla hatujatoa baraka ya hadhara hii kwanza niwaombeni radhi kwa muda lakini pia mna wenyewe mmepata thawabu kwa sababu mmekaa msikitini itikafu. Inshallah Mwenyezi Mungu atulipe katika hilo. Na Mwenyezi Mungu amlipe ndugu yetu Zingizi. Yeye pamoja na wazazi wake na wazazi wetu sisi pia. Baba shaka wetu. Sheikh Abedi wewe ndio mzee mbakia hapa. Kwa hiyo utoe shukrani niabata kwa familia ya familia ya Zingizi ambao wewe wanakuita babu. Sasa hivi daniabe sisi katika msikiti huu wa Muzdalifa basi kwa shukrani za dhati ili niwaombe wenye baraka wa tuwe baraka ili tupate kwa usoni inshallah kila mtu afike kwa salama inshallah. Ndiyo shukrani mimi sina ila tunaimbiwa nazo shukurani naye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu sio nikaweza kufanya namuomba Mwenyezi Mungu akushukuruni
kwa kile kiwango ambacho mimi nastahili kushukuriwa. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam. Sikisema baba kitabika katika hivi. Inshallah Mwenyezi Mungu ajaze kila kheri. Naombeni ustadi ambeni baraka haraka haraka ile tunapambana vijana kwa nafasi. Leteni baraka kwa wazee wetu, mashehe zetu. Safi. Naambiwa tuangaliane sasa hivi.